Waziri wa masuala ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amejiunga na viongozi wengine ambao wamempongeza Rais Mteule William Ruto kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Kenya, akielezea azma ya kuendelea kukuza ushirikiano wa karibu baina ya Marekani na Kenya. Mabalozi kadhaa wa nchi za Ulaya wameipongeza Kenya kwa kuonyesha mfano mzuri wa kidemokrasia kwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi na wakati kesi ya kupinga uchaguzi wa urais ilipokuwa ikiendelea. Rais Mteule William Ruto anaendelea kupokea jumbe za pongezi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Hii ni baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi iliyokuwa ikipinga uchaguzi wake. Waziri wa masuala ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amempongeza Rais Mteule William Ruto, akithibitisha mipango ya kudumisha ushirikiano kati ya Marekani na Kenya. Kupitia ujumbe wa pamoja, mabalozi kadhaa wa nchi za Ulaya wameipongeza Kenya kwa kuonyesha mfano bora wa kidemokrasia kwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi na wakati kesi ya kupinga uchaguzi wa urais ilipokuwa ikiendelea. Muungano wa majaji na mahakimu pia umewapongeza majaji na mawakili kwa mchango wao, wakirai wa Kenya kuheshimu maamuzi ya mahakama zote nchini. Viongozi kutoka nchi kadhaa pia walichapisha jumbe mitandaoni kumpongeza Rais Mteule William Ruto. Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio akiwapongeza wa Kenya kwa kufuata njia za kidemokrasia kuchagua viongozi. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameeleza nia ya kushirikiana na Rais Mteule William Ruto kuendeleza ajenda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naye Rais wa Zambia Hakainde Hichilema akielezea azma ya kuendelea kukuza ushirikiano wa karibu kati ya nchi yake na Kenya. Rais Mteule William Ruto anatarajiwa kuapishwa Jumanne wiki ijayo.